DW, mtu na mazingira. Jopo la uwakilishi wa serikali mbalimbali juu ya mabadiliko ya tabia nchi katika shirika la kimataifa la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira, yani UNEP, limesema miamba ya Matumbawe itapotea kote duniani kwa 70% hadi 90%, hata kama viwango vya gesi inayotoka viwandani ikawa nyuzi 1.5. Karibu katika makala ya mtu na mazingira, leo tukiangalia kufariki kwa Matumbawe. Jina langu ni Faiz Musa. Miamba ya Matumbawe ni mawe laini inayopatikana chini ya bahari au kando ya bahari, na haya inafahamika kama msitu wa baharini. Kazi ya Matumbawe ni kuwa kama makao ya samaki, hasa ya kuzalia, pamoja na kuwa makazi kwa viumbe milioni wa baharini. Kando na wanyama, Matumbawe pia ndio chanzo cha chakula kwa binadamu wanaotegemea vyakula vya baharini, ambapo ripoti za Umoja wa Mataifa zinasema barani Asia pekee watu bilioni 1 wanategemea vyakula vya baharini, na vile vile Matumbawe hutumika kutengeneza dawa, kando na kuwa kivutio kwa utalii, kama anavyoeleza mwenyekiti wa wataalamu wa miamba ya Matumbawe katika Umoja wa Mataifa juu ya uhifadhi wa mazingira asili, David Obura. Umuhimu wa mwamba wa Matumbawe ni kwamba tunapata huduma mbalimbali, kama vile wavuvi kupata samaki, ila sasa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, wavuvi hawataweza kuvua samaki wengi. Na tukiacha yaendelee kuharibika, basi ufuo utaharibika na kusababisha mmomonyoko na nyumba na miji iliyo karibu na bahari. Kwa hivyo tutapata hasara kubwa. Matumbawe ni mawe laini sana yasiyoweza kuhimili dhoruba wala joto. Shirika la kimataifa la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira, yani UNEP, katika ripoti yake limeonyesha kwamba kiasi cha 25% hadi 50% ya matumbawe katika bahari zote ulimwenguni imeharibiwa, na 60% yaliyosalia yako katika hatari ya kupotea. Kiasili, matumbawe huwa na rangi ya kupendeza na za kuvutia, ikiwa ni mchanganyiko wa rangi za kijani, nyekundu, hudhurungi na rangi ya chungwa, lakini katika miaka 50 ijayo yatapoteza rangi yake. Ila kuzidi kwa viwango vya joto ulimwenguni kumesababisha maji ya bahari kuwa moto kwa matumbawe, na kwa sababu hayawezi kuhimili dhoruba kali ya joto, yameanza kuchujuka na kupauka. Kulingana na David Obura, 16% hadi 33% wa matumbawe tayari yamechuja rangi na kuwa meupe. Kwa sasa maji ya bahari yanapata joto sana, na ni nyuzi joto moja zaidi ya ilivyokuwa miaka 100 iliyopita, na kwa vile sasa joto limepanda, matumbawe yanapata dhiki, na likizidi sana yatakufa. Sasa tuna wasiwasi joto likipanda tena kwa nyuzi joto 1.5, tutapoteza robo ya matumbawe duniani, na likipanda kwa nyuzi joto 2, basi 99% ya matumbawe yatakufa kote duniani. Kwa hivyo madhara yake ni makubwa sana. Bahari zilizoorodheshwa kuwa katika hatari zaidi ya kupotea matumbawe yake kwa kasi sana ni bahari ya Asia ya Kusini Mashariki, Atlantiki, bahari ya Hindi na Mashariki ya Kati na Pasifiki. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Tamaduni, UNESCO, nalo linakisia kwamba kufikia mwaka 2040 kutakuwa na ongezeko la 25% la matumbawe kuchujuka. Mwanzilishi na mkuu wa kikundi cha utalii wa matumbawe kisiwani Lamu cha Promise Ahadi, Fahad Rajai, ananieleza namna utalii umeathirika kwa kuharibika kwa matumbawe. Wavuvi na washikadau wa utalii kwa mwaka walikuwa wanapata takriban mapato karibu milioni 100, lakini kwa kipindi cha sasa hizo kazi hata za 1 million hazipatikani. Na sisi Lamu tuna bahati, tulikuwa tunajivunia tuna matumbawe ambao ni nadra kupata sehemu zingine. Kwa hivyo wavuvi mapato yao yamepungua kiasi kikubwa, na mashirika ya utalii yamekosa mapato kiasi kikubwa kwa sababu ya hayo matumbawe kufariki. Shughuli za binadamu kama vile ujenzi wa hoteli na majumba ufuoni mwa bahari kote ulimwenguni imekuwa tishio kubwa kwa viumbe vya baharini, kutokana na utumizi wa mitambo mbalimbali kutumiwa katika kuvunja miamba matumbawe kwa ajili ya ujenzi. Tulifanya utafiti hapo na tukaona matumbawe yameathirika pakubwa. Wale watu wa kufukua walifanya ufukuzi kutayarisha bandari ya Lamu, ile mchanga wa kufukua imekwenda imeua kabisa matumbawe,
na tunavyoendelea mradi wa bandari yamezidi yameua, pia mradi wa moto wa makaa tunaotarajia ndio utamaliza kabisa. She, mzamiaji, ni mvuvi wa miaka mingi na amewahi kuwa kiongozi wa kikundi cha kusimamia mazingira baharini. Anafafanua namna shughuli za ujenzi zinavyoathiri na kuua matumbawe. Kama sasa hivi kuna chimba kwa hii mambo ya kutengeneza poti. Hii imeathiri matumbawe kwa sababu ya kidukawe. Hito ni mchanga unatoka chini. Chini huko, unatoka chini dipu kama mita tano, mita sita. Sasa ule mchanga kitoka kule huwa ni mchanga kama una sumu, hauwezi kulingana na hii hewa ya juu. Sasa ninapotoka yale maji yanapoenda kule kupanda juu yale matumbawe, yale matumbawe yanaanza kusambaratika. Sasa yanafanya upo upo na kufa, na hata amekufa yale matumbawe. Vile vile uharibifu wa mazingira nao umeongeza kemikali hatari baharini ambazo zinachangia kuua matumbawe. Mataifa mbalimbali ulimwenguni ikiwemo Ufilipino huelekeza maji machafu baharini. Hoteli kubwa kubwa za kifahari zilizopo pwani huelekeza uchafu wa maji taka baharini. Kando na hilo, wataalamu wanasema utumizi wa dawa katika uvuvi pia umezidisha kuharibika kwa matumbawe. Baadhi ya wavuvi wanaripotiwa kutumia dawa aina cyanide kuipuliza katika matumbawe ili kupata samaki walio adimu na walio na soko kubwa ulimwenguni. From the UN report, kutoka kwa ripoti ya Umoja wa Kimataifa, tulibaini kwamba mahali popote palipo na jamii mazingira yanabadilika, japo sio kwa ubaya, lakini tukifanya mambo kupitiliza kama kuvua samaki kupindukia, kufuga mifugo wengi kupindukia, hapo tunaharibu uwezo wa mfumo wa viumbe. Tunaongeza dhiki katika kuharibu mazingira. Uchafuzi wa mazingira katika miji mikuu imechangia kuharibika kwa mazingira baharini. Uchafuzi wa viwanda, plastiki, dawa za kilimo na mafuta, hivi vimekuwa sumu kwa matumbawe na vimekuwa vikimwagwa moja kwa moja baharini ama kuingizwa baharini kwa kuletwa na mikondo ya mito, hivyo kusababisha ongezeko la gesi ya nitrojeni inayosababisha kukua kwa kupita kiasi kwa mwani. Zaidi ni kwamba takataka hizo husababisha kiza na hivyo kuziba mwangaza unaohitajika kwa uhai wa matumbawe, na hili uzidishwa zaidi wakati mikoko imekatwa, kwa sababu mikoko ndio huzuilia takataka hizo kando kando mwa bahari. Mwenyezi Mungu ameweka bahari yenyewe ndio inasafisha wakati inapoingia kufi. Sababu mawe yanapopata ile mtanga mbaya anapoenda kule na ile miti inapokufa, ile bahari kija inasafisha na toa lile rojo inakuwa clear. Kama WWF walikwenda kule wakafunga kule kwa Nkokoni, sasa hivi ukenda ukitafuta samaki hata kwa mshipi hamna samaki. Samaki wametoroka kwa sababu wa kuna uvambe fulani. Sasa ukiwepo ule, basi samaki wale wakimbia katika ile eneo. Wataalamu wanasema hivi sasa hakuna njia ya kurudisha matumbawe ambayo yameshapotea. Ila kilichoko sasa ni njia za kulinda na kuyanusuru matumbawe yaliyoko, ambapo mojawapo ni kuelimisha watoto umuhimu wa matumbawe na kupigwa marufuku kwa uvuvi unaoua viumbe wa baharini. Tunaweza kupunguza uharibifu zaidi kwa kuhakikisha hatutengenezi gesi nyingi ya carbon dioxide. Hatuvui samaki kupindukia, tunapunguza ujenzi katika fuo za bahari. Kilichopo ni kwamba tunahitajika watu kujitokeza sana, kuanzia serikali, mashirika na makundi yanayoshughulikia mazingira ya baharini, waweze kufanya maamuzi ya kulinda matumbawe ili yaweze kuzalisha samaki katika kipindi cha muda miaka 30 hadi 50 ijayo. Naifa Hadrajai, mdau wa utalii wa baharini, anaeleza njia ambazo ni za muda mrefu, ila lau zitatekelezwa basi matumbawe yanaweza kusalimika. Mfano kama kuzamisha kwa meli kubwa, ambayo meli hiyo kubwa ikizamishwa tena matumbawe yanaanza kujikuza polepole polepole, kwa kipindi cha miaka 10 itakuwa matumbawe yamemea ya kutosha, samaki watafanya manyumba zao ya kutosha. Njia ya pili, tulijaribu kwa kadri tunavyoweza sisi kupinga hiyo miradi, lakini nguvu zetu zimepotea makotini. Kwa sasa wanasayansi wako mbioni kutafuta njia za kukuza matumbawe katika bustani ya miche, kisha kwenda kuipanda katika sehemu ambazo imeharibika. Mwisho wa makala haya ya Mtu na Mazingira, ambapo leo tumeangalia kufariki kwa matumbawe baharini. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Faiz Musa. Kwa heri.